Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mama Maria Malkia wa Mitume, utuombee. Kwa majina ni mamake Phoebe Mkatoliki. Karibu kwenye channel hii yenye kukuletea masomo ya misa takatifu ya kila siku, njia ya msalaba, rosari, sala na mafundisho mbalimbali ya kanisa takatifu Katoliki. Leo tuajiandaa kwa masomo ya misa Jumatano, juma la 4 la Kwaresma, tuko mwaka B. Somo la kwanza, Isaya sura 49 mstari wa 8 hadi 15. Nimekufanya uwe agano kwa watu ili niinue tena nchi. Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Bwana Mungu asema hivi: wakati wa kufaa nimekujibu, na katika siku ya wokovu nimekuletea shime. Nitakuhifadhi na kukufanya uwe agano kwa watu. Nitainua tena nchi na kuwapa tena urithi uliokuwa umeachwa. Nitawaambia wafungwa, tokeni nje. Na walio gizani, jionyesheni. Katika njia zote watajirisha juu ya milima yote ya majabari, watapata marisho. Hawataona njaa tena wala kiu. Hawatapigwa na upepo wa hali wala na jua, kwa kuwa yule aliyewahurumia atawaongoza na kuwapeleka kwenye mabubujiko ya maji. Nitageuza milima yote kuwa njia na barabara zitakuwa. Wengine watatoka mbali, wengine upande wa kaskazini na magharibi, wengine nchi ya Sinimu. Shangilieni enyi mbingu, ewe nchi, piga vigelegele, nanyi milima, pazeni sauti ya kuimba, kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake na kuwaonea huruma wenye kuteswa. Sioni alisema, Bwana ameniacha, Bwana wangu amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake? Aweza kumsahau mzao wa tumbo lake asimhurumie? Hata kama yeye angemsahau, lakini mimi sitakusahau wewe hata kidogo. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Zaburi ya kuitikizana. Zaburi sura ya 145 mstari wa 8 na 9, 13 na 14, 17 na 18. Kitikio ni mstari wa 8a. Kitikio: Bwana ni mwema na mwingi wa huruma. Bwana ni mwema na mwingi wa huruma. Bwana ni mwenye huruma na mpole, sio mwepesi wa hasira, ni mwingi wa huruma. Bwana ni mwema kwa wote, na huruma yake i juu ya viumbe vyake vyote. Bwana ni mwema na mwingi wa huruma. Bwana ni mwaminifu kwa ahadi zake zote, na mwenye upendo kwa kazi zake zote. Bwana huwategemeza wote wanaoanguka, huwainua wote waliogandamizwa. Bwana ni mwema na mwingi wa huruma. Bwana ni mwenye haki katika njia zake zote, na mwema kwa kazi zake zote. Bwana yu karibu na wote wakuitao, wote wakuitao kwa uaminifu. Bwana ni mwema na mwingi wa huruma. Shangilio la Injili. Sifa na utukufu kwako e Kristo, sifa na utukufu kwako e Kristo. Yohane sura 11 mstari wa 25 na 26. Mimi ndimi ufufuo na uzima, asema Bwana, aniaminie mimi hata kufa milele. Sifa na utukufu kwako e Kristo. Somo la Injili Yohane sura 5 mstari wa 17 hadi 30. Kama Baba anavyofufua wafu na kuwapa uzima,
vivyo hivyo naye mwana anawapa uzima wale awapendao. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako e Bwana. Wakati ule Yesu aliwajibu Wayahudi akisema, Baba yangu anaendelea na kazi yake, nami ninafanya vivyo hivyo. Hapo Wayahudi walizidi kutafuta nafasi ya kumuua, sio kwa sababu alivuja sabato tu, ila pia kwa sababu alimuita Mungu baba yake, na hivyo kujifanya sawa na Mungu. Yesu akajibu akamwambia, Amin, amin, na waambieni. Mwana hawezi kufanya kitu ila anachomuona baba anakifanya, afanyavyo yeye. Mwana pia anafanya, kwa maana baba ampenda mwana na anamuonyesha yote yale atendayo. Juu ya hayo, atamuonyesha matendo makubwa zaidi, hata ninyi mtastaajabu. Maana kama baba anavyofufua wafu na kuwapa uzima, vivyo hivyo na mwana awapa uzima awapendao. Aidha, baba hamhukumu mtu, ila amempa mwana hukumu yote, ili wote wamheshimu mwana kama wanavyomheshimu baba. Asiyemheshimu mwana hamheshimu baba aliyemtuma. Amin, amin, na waambieni. Asikiaye neno langu na kumsadiki yeye aliyenituma, anao uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mauti kuingia uzimani. Amin, amin, na waambieni. Saa inakuja na ndio sasa, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu, nao watakaoisikia watakuwa wazima. Maana kama baba anao uzima ndani yake, hivyo alimpa mwana pia kuwa na uzima ndani yake. Akampa mamlaka ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa mtu. Mustajabie hayo, kwa maana saa inakuja watakaposikia sauti yake wote waliomo makaburini, na watatoka wale waliotenda mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Mimi siwezi kufanya kitu kwa amri yangu na hukumu kama ninavyosikia, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu nafanya sio nitakayo mimi, bali atakayo yeye aliyenituma. Injili ya Bwana. Sifa kwako e Kristo.